Shalom, mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo limidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, ametujalia tena tumepata kibali kingine cha kipekee mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni, na utaratibu wetu bado uko pale pale. Kinachofanyika zaidi ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tumepata kibali, na naweza nikasema ni kibali cha kipekee kabisa. Leo tuko kwenye siku yetu ya tatu ya maombi maalum, maombi ya kujidisconnect kwenye roho za adui, maombi ya kujidisconnect ama kujitoa kwenye roho za giza ambazo zimekuwa zikiendelea kutesa maisha yetu. Na nilikwambia ya kwamba kuna connection mbalimbali ambazo zimefanywa kuhakikisha sisi hatuendelee mbele. Kuna aina ya maisha ama mifumo ya maisha ambayo sisi tumekuwa tukiishi imetengeneza connection na adui, na tumejikuta tuna struggle sana kwenye haya maisha. Lakini pia eneo la pili, kuna ile connection ambayo ilitengenezwa na wazazi na walezi ama na ukoo wetu kipindi cha nyuma. Na ndo kama nilivyokuwa nikikwambia mara zote, hata kitabu cha Maombolezo 5:7 kinaeleza ya kwamba baba zetu alitenda dhambi, lakini maovu tunayabeba sisi, changamoto, shida tunaipata sisi. Manake kuna aina mbili za connection ambazo watu wengi wamekuwa wakikutana nazo na zinatesa maisha yao. Deadly kabisa, I'm telling you. Na shetani alivyo serious, anahakikisha kabisa hautoboi. Yani akikuweka kwenye mtego wake, utastruggle hapa duniani mpaka utapoteza tumaini, utakata tamaa kabisa, na utajikuta maisha yako yanabaki pale pale. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ametupa kibali. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya kujidisconnect kwenye maroho ya ajabu, kujidisconnect kwenye maroho ya adui ambaye amekuwa akitesa maisha yetu, na leo tunaingia katika usiku wa kuokoa na kukomboa ama kurejesha. Usiku wa kukomboa, kuokoa pamoja na kurejesha na kurudisha pia. Na ni vitu vingi sana ambavyo adui amechukua kwenye maisha yetu, kwenye maeneo mengi ya maisha yetu. Adui amechukua furaha kwenye ndoa zetu, adui ameharibu mahusiano yetu, adui ameharibu kabisa na kufuta heshima zetu, adui amesumbua kabisa afya zetu, kazi zetu, maeneo ya nyota. Watu wengi sana nyota zenu zimechafuliwa, tutazungumza kiundani kabisa. Uchumi umeyumba, kuna roho ya umasikini inatawala familia, inatawala ndoa mbalimbali, lakini pia hata akili. Ulikuwa smart, lakini sasa hivi ni kama haujielewi. Mwanao, you can imagine, alikuwa vizuri kabisa shuleni, lakini kuna namna ni kama ameanza kuyumba. Adui, na usiku wa leo tunarudisha. Lakini pia hata kipawa, wengi wamekuwa na vipawa mbalimbali, karama, lakini ni kama havifanyi kazi kwenye maisha yao, unaelewa. Lakini pia hata haki zako, watu wengi sana wamekuwa wakija madhabahuni, nasema mtumishi nadhulumiwa, sipati haki yangu, sipati fedha ambayo nimeifanyia kazi, labda mshahara nacheleweshewa, nimedhulumiwa kiwanja, nadhulumiwa biashara, kuna hiki sipati. Yani changamoto zimekuwa nyingi sana, watu wamepoteza vibali, na hivi ni vitu vyote ambavyo adui amehakikisha anavikamata ili aendelee kukutesa. Atasumbua afya yako, atasumbua kibali, atasumbua uchumi, atasumbua heshima, itapotea kabisa. Utajikuta una struggle kwenye maeneo ambayo unajiuliza nimefikaje hapa. Lakini ninachokutangazia wakati huu, na baadaye tunaingia kwenye ratiba ya maombi, ni kwamba Yesu Kristo yupo. Neno lake kwenye Wakolosai linasema alikuja akatuokoa halafu akatuhamisha, na ndio neno ambalo tutalisimamia. Alikuja akatuokoa na akatuhamisha, akatuweka panapostahili. Kwa sababu kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema wala hapana aokoae, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini ukirejea kwenye kitabu cha Wakolosai 1:13-14, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Wakolosai inajaribu kujibu swali ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Mungu akusaidie uweze kujoin, uweze kujiunga katika maombi haya. Yatafanyika usiku saa 5 hapa hapa kwenye madhabahu ya Siri za Biblia live on YouTube, na Mungu anakwenda kutenda jambo jipya. Kuna ukombozi ambao unakwenda kufanyika, kuna vitu vinakwenda kurejeshwa, kuna vitu tunakwenda kutamka rudisha, na kuna afya za watu zinarudishwa, kuna kazi za watu zinarudishwa, vyovyote ambavyo ulipoteza Mungu anasema anarejesha. Kwa hiyo unarejeshewa kama ni nyota yako, unarejeshewa uchumi wako, unarejeshewa uzima, unarejeshewa haki zako, unarejeshewa ndoa, unarejeshewa afya, heshima, na kila kitu ambacho umetamani kirejee kwenye maisha yako. Inawezekana. Leo ni siku ya tatu ya maombi deep kabisa ya kujidisconnect na maroho ya kuzimu, maroho ya adui, maroho ya ajabu. Mungu akutunze na hakikisha tunakutana baadaye kwenye ratiba yetu ya maombi. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari yetu ya simu ni 0758708804, 0758708804. Hakikisha tunaungana pamoja na Mungu anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Shalom.
amani.